Historia ya kahawa nchini Ethiopia ni ya kuvutia. Hadithi inasema kwamba kahawa iligunduliwa na mchungaji wa mbuzi wa Ethiopia aliyeitwa Kaldi katika karne ya 9. Kulingana na hadithi, Kaldi aligundua kwamba mbuzi wake walikuwa na nguvu zaidi baada ya kula matunda mepesi kutoka kwa mti fulani. Akiwa na hamu juu ya athari hizo, Kaldi alijaribu matunda hayo mwenyewe na akahisi kuwa macho zaidi. Gunduzi hili hatimaye lilisababisha kilimo cha mimea ya kahawa nchini Ethiopia. Utamaduni wa kuchemsha kahawa uliingizwa kwenye utamaduni wa Ethiopia, na sherehe za kahawa zikicheza jukumu muhimu katika mikusanyiko ya kijamii. Sherehe ya jadi ya kahawa nchini Ethiopia inajumuisha kuchoma maharage ya kahawa, kusaga na kisha kuchemsha kahawa katika sufuria maalum inayoitwa jebena. Jebena ni mtungi wa kipekee wa kahawa wenye msingi mpana, shingo nyembamba na mkondo wa kumwaga. Kawaida hufanywa kwa udongo na mara nyingine huwa na mapambo ya kuvutia. Mchakato wa kuchemsha kahawa unahusisha kuchemsha maji, kuongeza unga wa kahawa na kuruhusu mchanganyiko kuchemka. Matokeo yake ni kahawa yenye nguvu na ladha inayoshikamana na ukarimu wa kitethi. Matumizi ya mtungi wa kahawa, haswa jebena, ni ishara katika utamaduni wa kitethi. Sherehe sio tu juu ya kunywa kinywaji chenye kafeini, ni shughuli ya kijamii inayowakutanisha watu. Harufu ya kahawa iliyochemshwa huvuma hewani, na mchakato huu unakwenda sambamba na mazungumzo na uunganisho. Desturi za kahawa za Ethiopia zimeenea ulimwenguni, zikiathiri utamaduni wa kahawa kote duniani. Njia za pekee za kutengeneza kahawa na upande wa kijamii wa sherehe hizo umebaki kuwa na athari kubwa katika jinsi watu wanavyoona na kufurahia kahawa. Jebena na umuhimu wake wa kitamaduni na kihistoria bado ni sehemu muhimu ya urithi tajiri wa kahawa wa Ethiopia.